ni kufuta mtu kazi. Nimeona pia mbunge moja hata ule Kimani Ngunjiri akilalamika juzi. Inspector General wa polisi Jafet Kome aweze kuangazia kaunti ya Nakuru. Governor Susan Kihika ameweza kuweka mazingira mazuri. It's better ya kwamba the county commander, the OSPD and the OCS waweze kubanduliwa kutoka kaunti ya Nakuru. Huyu ambaye ni county commander wa polisi, he must either shape up or ship out. Bwana Zachary Kimani. Kwa majina naitwa Simon Sangale Nasieku, mwenyekiti wa shirika kutetea wanyonge na pia haki za binadamu na Nakuru Human Rights Network. Kwa kipindi cha kama wiki mbili sasa, tumehuzunishwa na yale mambo ambayo yamekuwa kiendelea katika kaunti ya Nakuru. Nakumbuka kwamba kama mwezi mmoja uliopita, niliweza kulalamika sana sana kwa sababu ya vile ambavyo genge haramu na vikundi ambavyo vimekuwa vikihangaisha watu katika kaunti ya Nakuru. Hivi majuzi tumeona vile ambavyo imetendeka pale katika eneo ya Nyamakoroto Shabab na katika maeneo ya Soko Mjinga na Kaptembwa, vile ambavyo vijana walijitokeza kuja kuadunga watu visu na hata ikasababisha maafa ya majambazi wawili. Tumeona pia hata wiki iliyopita kule katika eneo ya Manyani ya kwamba watu walipokuwa wametoka kwenda mazishi walivamiwa katika eneo ya Manyani na wakadungo visu na watu wakaporwa. Nimeona pia mbunge moja hata ule Kimani Ngunjiri akilalamika juzi kuhusiana na vile ambavyo insecurity imeongezeka katika eneo la Bahati katika maeneo ya Mawanga, na hata tunakumbuka kwamba kuna studio moja ambayo ilivamiwa na hiyo genge Makwakora na wakaweza hata kualalisha chini wale waliokuwa wanatangaza live, na tukaona kwamba mambo yao yaliweza kuharibika. Kwa hivyo kitu ningependa kusema ni kwamba Inspector General wa polisi Jafet Kome aweze kuangazia kaunti ya Nakuru. Tunaona kwamba kuanzia wakati ule ambapo ule county commander wa Nakuru alitolewa zaidi ya kama mwezi moja na nusu iliyopita pita mwanzo, kulikuwa na hali ya utulivu ilikuwa imekuja. Tuliona kwamba katika estates hata usiku unaweza tembea ukiongea na simu. Sasa hivi imekuwa ni hatari sana, hata mchana hawezi ongea na simu pasipo kuangalia nyuma na nyuma nani anatembea. Kwa hivyo tunaomba kwamba huyu ambaye ni county commander wa polisi katika kaunti ya Nakuru, He must either shape up or ship out. Bwana Zachary Kimani, umekuwa ni mtu ambaye hata kuweza kuzungumziwa imekuwa ni vigumu sana. Umekuwa ni kiongozi wa polisi ambaye hauoni, hausikii na uneni. Inastahili kwamba sasa iwe ni kipindi utakachochukua cha kukaa chini na washikadau, the stakeholders, ili uweze kujua hii shida ambayo iko katika kaunti ya Nakuru, katika estates. Na sasa hivi tunashukuru pia Deputy President Rigathi Gachagua ambaye alikuwa na mkutano hapa ASK Showground na zaidi ya viongozi 2000 kutoka Rift Valley, na akasema vita dhidi ya mihadarati, bangi na pombe haramu iweze kuanzishwa mara moja, na tunajua hapo ndipo ambapo chanzo kikubwa cha hii vikundi haramu. Kwa hivyo tunaomba kwamba County Commander Zachary Kimani, you either shape up or ship out, kwa sababu hakuna mambo mawili. Na hata nafurahia Deputy President Rigathi Gachagua alisema hatutaweza kutransfer mtu kutoka hapa tumpeleka mahali pengine, ni kufuta mtu kazi, kwa sababu ni kama umeshindwa na kazi hiyo ugonjwa, hatuwezi taka hiyo ugonjwa ipelekwe mahali pengine. Kwa hivyo mimi kama chama Nakuru Human Rights Network nahuzunishwa tukisikia kwamba watu, nimeenda hospitalini nakuta watu wamedungwa na visu vibaya, watu wameporwa masimu, watu wamefanya sababu mambo mengi. Na nafurahia kwa sababu hata Governor Susan Kihika ameweza kuweka mazingira mazuri for the business community. Na wanafanya kazi hata kurudisha magari town, wameweza kuanza biashara, zimeanza kuingia, hata security lights wameweka katika sehemu zozote. Lakini hata kama ameweka hiyo yote security lights, ameweza kufanya hata mambo ya drainages, ametengeneza mambo kama vile ambavyo ameweka katika estates ametengeneza. But when we cannot work 24 hours kwa sababu ya insecurity, hili ni jambo ambalo linastahili liangaliwe. Na hii ni function ya national government. Kwa hivyo nafurahia kwamba the Deputy President mwenyewe Rigathi Gachagua ameweza kuongoza kwamba mambo ya vikundi haramu vishughulikiwe vilivyo. Na yeye alisema very well open, hakuna nafasi ya kuweza kuruhusu. Na akaambia wazazi, tafadhali ongelesha vijana wenyu. Ongelesheni vijana wenyu. Na msipoongelesha vijana wengu, akasema I am very sorry. Kusamaanisha nini? Kwamba serikali itabidi ichukue hatua. Kwa hivyo Nakuru County, the upside of insecurity katika Bahati, katika Nakuru town, katika maeneo ya Nakuru West kule katika Kaptembwa, katika eneo ya Shabab na katika estates kama vile Manyani, kama katika sehemu zingine tofauti tofauti, tunastahili iwe ni jambo la
angaziwa na hata Profesa Kindiki Kithure ajue kwamba tunahitaji usaidizi. Ikiwa kwamba hawa polisi walioko sasa hawataweza kufanya kazi yao, it's better ya kwamba the county commander, the OSPD and the OCS waweze kubanduliwa kutoka kaunti ya Nakuru, ili kwamba tuweze kupata maafisa wale ambao watakaotumikia wananchi wa Nakuru na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wako na usalama. Akina mama wanapoenda sokoni asubuhi na mapema wako na usalama. Vijana wa malimali na hawkers ambao wanazunguka town na hata usiku wanapofanya biashara waweze kuwa na usalama. Wahuduma wa matatu wakiongozwa na mwenyekiti Steven Muli wako na amani na wanafanya kazi kwa njia iliyo mzuri. Boda boda waweze kuwa na amani wanapofanya kazi yao. Na hata wale washikadau wengine hata katika CBD, iwe ni watu wa kinyozi, iwe ni watu wa saloons, iwe ni watu wa soko top market, iwe ni katika wakulima market, iwe ni bus park, iwe ni pale Karimbax market, eneo zote mpaka Kaptembwa soko mjinga, maeneo yote katika soko ya Kabazi, katika soko ya yani tuweze kuwa na hali ya usalama. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunastahili tuangalie, na tafadhali, hii ni wakati ambapo umefika ambao ni county commander wa polisi Zachary Kimani aweze kuona vile ambavyo anaweza ita stakeholders. It's the high time aite stakeholders ili tuweze kujua hii shida ambayo iko katika kaunti ya Nakuru ya insecurity tutatatua namna gani. Na asipofanya hivyo, hali ya usalama iendelee kuzoroteka, itabidi sasa tuandike memorandum ndio tuanze ku collect signatures katika kaunti yote, ili kwamba tuweze kusema kwamba aweze kubanduliwa kutoka kwa ofisi, ili kwamba tuweze kwa maisha ni muhimu. Mali yetu iko na umuhimu kuweza kulindwa. Na ikiwa kwamba yule amepatiwa huo wajibu ameshindwa, siende nyumbani, wengine wakuje ili tuweze kuwa na usalama. Na kama Nakuru iko na insecurity, inamaanisha Kenya mzima haiwezi kuwa secure. Hata wakati kulikuwa na clashes, watu walikimbilia Nakuru, ilikuwa ni kama ndio safe haven. Watu walienda pale katika showground, wengine pale Afra Stadium, kumaanisha kwamba Nakuru ni mahali pametambulikana hata kiroho. Unaona hata wakati campaigns zinaanza za kina Uhuru Kenyatta na Ruto wakati ule 2013 walikuja Nakuru. Huu wakati mwingine wa 2022 tunaona kwamba Ruto alikuja Nakuru kuanzishia maombi. Kwa hivyo Nakuru is a very important place ambayo hakika inastahili kwamba the county commander of police aweze kuwa makini sana. Na isipokuwa makini, hii county tunaenda kuendelea kupata na shida mingi. Na tunashukuru Rigathi. Ile kazi unafanya tunakuunga mkono 100% ukiwa na Dr. William Samoei Ruto, pia tunamuunga Governor Susan Kihika, na tunashukuru kwamba hata yeye wakati wa ile mkutano pale katika showground aliweza kuweka zile mikakati ambapo ameweka kuhusiana na mambo ya kupambana na pombe haramu na mihadarati. Na akasema kwamba kuna zile klabu ambazo zitafungwa kwa sababu hazijazingatia sheria za pombe. Kwa hivyo hili ni jambo mzuri sana Governor, tunakuombea Mungu uendelee hivyo hivyo, na tunashukuru ile mambo ambayo ilikuwa imeendelea hapo ati hauonekani umepotea. Tuliambia watu hata kama kwamba umepumzika kama wiki mbili tatu, kazi ilikuwa inaendelea, kazi ilikuwa inachapwa, na hii kazi ambayo umejitolea kuanza kupambana na pombe haramu tunakuunga mkono 100%. Na wakati ambapo utakamaliza hiyo campaign, tutajua kwamba umeweza kuokoa vijana ambao wangekamia kwa sababu ya pombe haramu.